Ya ama hakika klabu ya soka ya Yanga ni klabu kubwa na tumeweza kuona imeendelea kuonyesha ukubwa wake hasa katika swala zima la kuboresha vyanzo vya mapato vya klabu ya soka ya Yanga. Tumeweza kuona mikataba mikubwa ambayo ameingia klabu ya soka ya Yanga ikiwa chini ya GSM, na tumeweza kuona pia mkataba mnono ambao ameingia klabu ya soka ya Yanga dhidi ya SportPesa. Na leo mabingwa hawa wa kihistoria wa NBC Premier League, klabu ya soka ya Yanga wameingia mkataba mnono na GSM Group, ambapo ikiwa ni katika sehemu tu ya uboreshaji wa vyanzo vya mapato vya klabu ya soka ya Yanga na kuiongezea Yanga Sports Club thamani. Rais wa klabu hiyo ameendelea kufanya makubwa akiwa na klabu ya soka ya Yanga, na amesema ni ahadi zake ambazo aliahidi kipindi akiwa anagombea urais katika klabu ya soka ya Yanga. Hivyo mabingwa hawa wa NBC Premier League na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara, klabu ya soka ya Yanga imesaini mkataba mnono na kampuni ya GSM Group wenye thamani ya shilingi bilioni 9.1 kwa muda wa miaka mitano. Kila mwaka klabu ya soka ya Yanga watapokea bilioni 1.5 na ongezeko la 10% kwa ajili ya utengenezaji wa jezi pamoja na vifaa ambata vyenye nembo ama lebo ya klabu ya soka ya Yanga. Bwana rais wa klabu ya soka ya Yanga kwa sasa ameendelea kupiga mwingi na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuonekana klabu kubwa na klabu yenye hadhi kubwa. Hivyo mkataba huu ambao ameingia klabu ya soka ya Yanga ni mkataba mkubwa, na hakuna klabu yoyote Afrika Mashariki umeweza kuingia. Hivyo klabu ya soka ya Yanga imeendelea kujitengenezea mazingira bora kabisa hasa katika swala zima la vyanzo bora vya mapato. Bana, kwa sasa Yanga Sports Club ni klabu kubwa, na ukizungumzia vilabu vyenye pesa na ambavyo vinaingiza mkwanja mrefu, basi klabu ya soka ya Yanga huwezi kuitaja. Ukitazama mikataba ambayo ameingia klabu hii ni mikataba mikubwa na mikataba yenye thamani kubwa.